swali, assessment imekamilika na kama shirika tumepeana ripoti kwa Ministry of Culture na kwa FAO ambao ndio walikuwa wanafadhili hiyo assessment. Kwa hivyo nafikiri hivi karibuni results zitakuwa published, lakini ile ningependa kusema ni kuwa county nyingi ziliathirika na kwa sasa tunaona pia Turkana na Marsabit inaendelea kuathirika. Katika assessment pia ilionekana kuwa tuseme wafugaji